kuvunjika. Vipi tunavorudi sasa kwenye michezo, watu wakute kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo moja kati ya kazi ambayo tunaifanya ni kubadilisha vile viti ambavyo tunazani havistahili tena kukaliwa. Ukiangalia kwenye majukwaa kule utaona viti ambavyo vingine bado hata hatujavitoa kwenye makaratasi. Hiyo ni kazi ambayo inaendelea. Estadio de National. Yeah. Nipita leo. Yeah, upita pale. Nipita leo. Taifa pale. Ah, mbeba. Asi mbukule ya kichisi. Kimia. Hei, afu bozi kwa mbini leo ini kutana na Juma Kaseja. Haa. Kabila. Afema zezi. Haa. Kuna mtani tu. Kwa kitu kutembele ya pukonani. Kabe Juma. Kwa taifa kuna semezo. Kuna kwa flesha. Kwa cheka sana. Kwa cheka sana. Afu. Kesho na dhani. Kesho. Sikutwa. Juma Kaseja. Alionesha kwa mba jinsi gani anaijua habari. Nijua mika kwenye football kwa miaka 20. Amekutana wana habari. Leo alimhoji mimi. Ya. Hiyo ndio kesho kutwa nadhani kwamba. Akasema na mimi umezoea sana kunihoji. Leo mimi nakuhoji wewe. Kwa wataona mahojiano yangu ambayo utakusikilisha. Juma Kaseja ndio unihoji mimi. Kwa sababu mjua sana maana hoja na nini na waandishi wengi. Kwa sababu alikuwa na hoja wa Taifa Stars, kuna wakati alikuwa na hoja wa Simba, kuna wakati hata KMC pia alikuwa captain. Kwa hiyo na hoja KMC leo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefahamika kutana na sisi waandishi habari mara nyingi sana miaka 20 kati ya jambo unajua kuongea mimi nimekutana nao katika kizazi cha hivi sasa Juma Kaseja namba 1 Nadir Harubu Kanavaro namba 2 alafu Shadrack Nsajigo namkumbuka alikuwa pia naye anajua kuongea hao ni wachezaji ambao kukutana na waandishi habari lakini pia kidogo kumsahau Dani Ngwanda. Yes, Dani Ngwanda tayari alikuwa ni perfect katika lugha zote mbili. Okay, asante sana. Hebu pata gazo kutoka studio.
inaweza kuwa haijapatikana hivyo. Ana tofauti na ligi ilivyo kuwepo, wateja kwa siku wanakuja wananunua, mmoja kwa siku anauza jezi 5 au 6. Ligi ilivyo simama, biashara nayo imekuwa ni ngumu, kwa siku unaweza kuuza jezi moja au isiuze kabisa. Unaamini kwamba ligi kirejea biashara itakuwa vizuri? Biashara itakuwa vizuri kwa sababu watu muda mrefu wajaje kuangalia mechi na wengine wanakuwa hawana jezi, lazima wanunue jezi. Unadhani kwamba biashara hii ya mpira wa nje uwanja sasa hivi imeondoka? Imeondoka asilimia kubwa sana, manake wingi wa watu sasa hivi umepungua, ni wachache sana no wanaopita, tofauti na ligi ikiendelea watu wanakuwa ni wengi. Ila jezi kusema kweli imekuwa ngumu kiujumla, kulingana na kwamba biashara lazima biashara kama jezi lazima mtu avae kushabikia timu fulani. Na sasa hivi mpira umesimamishwa, ligi mbalimbali zimesimamishwa, kwa hiyo biashara kidogo inakuwa ngumu, kwa sababu watu hawavai jezi, hata ufanyaji wa mazoezi kwenye sehemu za kukutana gym nini inakuwa kidogo haichangamki kama ilivyokuwa zamani. Mtu akinunua mpira atanunua kuchezea watoto nyumbani, sio kwa ajili ya ligi, sio kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo kidogo biashara inakuwa ina ugumu wake. Wakati ligi inachezwa, kumulikia ligi ya Tanzania inachezwa, mambo yalikuwa aje kwenye jezi? Kidogo tunaelekea, tunamshukuru Mungu, siku ulikuwa na uwezo wa kuuza jezi 10, 15, 20, 25, lakini kwa sasa hivi unaweza ukakaa siku nzima, siku ya pili hujauza, au ikatokea kuuza jezi moja au jezi mbili. Umetusema biashara ya vifaa vya michezo ujumla ni yani, kiufupi tuseme kwamba imeondoka, maana hamna hata ile kasikasi ya kuchukua vifaa inakuwa hamna. Mnaingiza bado jezi mpya kwenye biashara kiujumla? Hapana, tunamalizia stoki, hamna jezi mpya zinazoingia. Kwa sasa kidogo tumejiwekeza kwenye hivi vifaa vingine vya gym nini, hizi pesi za kawaida za michezo, mazoezi, wale wanaokimbia kimbia kidogo barabara wanachukua kuliko hizi biashara za michezo. Kutoka kupata ₺750,000 kwa siku siku, hakuna kitu. Huyu anauza jezi moja ₺30,000, jezi 25 kwa siku anauza ₺1,750,000 kwa siku. Hicho amesema ni kiwango cha chini, 10 jezi 10 ₺300,000. Kutoka kuuza ₺300,000 anaondoka nazo. Ni hasara kubwa sana. Yaani kwa hii nadhani hata uzara ya michezo inabidi watathmini kwa kina. Na hapo watu wajue kwamba kumbe soka sio dakika 90. Tulikuwa tunazungumza weekend juzi hapa. Mambo kurasimisha mpira una faida kubwa sana. Ni kweli. Timu ya Namungo FC inataka kumuongezea mkataba kocha wake Timana TL ili aendelee kusalia kwenye timu hiyo ya Luanga kwa msimu ujao wa ligi kuu Tanzania Bara. Akiongea TBC, msemaji wa timu hiyo Kindamba na Mlia amesema wana imani na kocha huyo na wana hakika akiendelea kusalia kwenye timu yao basi ataendelea kuipa mafanikio makubwa. Kocha TL Timana ni mwalimu ambaye tumekuwa naye kwa misimu miwili. Ni mwalimu ambaye ni kwetu sisi ni moja kati ya walimu bora kuwahi kuifundisha timu yetu. Ni mwalimu aliyotupatia mafanikio makubwa. Ndio maana kabla contract hii haija expire sisi tulishakaa naye tukazungumza naye namna gani tunaweza tukasogea mbele. Lakini jambo limebaki kwake yeye. Sisi tunamhitaji yeye kwa 100%. Yaani akisema kesho yes, akisema kesho kutwa yes, basi
sisi tunamhitaji na tunataka tuendelee kuwa naye. Ni mwalimu ambaye tumekaa naye vizuri kwenye management yake ya bench la ufundi ameifanya vizuri kabisa, lakini sisi tunazowish na yeye anazowish zake. Kwa hivyo sisi na Mungu kwa upande wetu sisi tunamhitaji yeye kwa 100%. Tulishafanya naye mazungumzo. Timu ikiwa Mbeya kwenye mchezo wetu wa FA zidi ya Mbeya City, management ilifikia mpaka kuweka contract mezani, lakini mwalimu akatuomba tusubiri mpaka msimu uishe. Unfortunately yametokea yaliyotokea. Kwa hivyo hapa sasa hivi kidogo najua yuko Rwanda, sisi tuko hapa. Kwa hiyo yametokea yaliyotokea, ligi imesimama, lakini kwa kauli moja na Mungu FC, sisi mwalimu Itimana TL tunamhitaji. Ni mwalimu ambaye tunafikiri vision yetu sisi kama timu yeye anaweza akaifikisha pale sisi tunapoona tunaweza tukafika, na tunaenda naye sawa bin sawia. Sawa bin sawia, msemaji wa timu ya Namungo. Tupate tangazo tukamrejea na kupa habari za michezo za kimataifa. Tutamaliza kipindi cha michezo kwa siku hii.